wakaaji wa Butembo na kando kando, tunakukaribisha mheshimiwa Moise Katumbi hapa mjini Butembo. Tunasema karibu. Tunamshukuru bunge shujaa Muhindo Nzangi Mutondo kutuletea bunge shujaa ambayo tunapendelea hapa mjini Butembo. Hivi tunamshukuru Hussein Matofali pamoja Mbenze na Yotama kwa kazi kubwa ambayo umetutendea. Hivi kwa heshima kubwa na raha kubwa, sisi wote wakaaji wa Butembo chapeni makofi kwa kumkaribisha bunge shujaa. Karibu sana wakaji, mikono mikono. Tumutapia mikono na hiki Katumbi. Tumutapia mikono. Moise Katumbi. Tumutapia mikono. Tumutapia mikono. Asante sana. Asante sana, tunawashukuru. Tunashukuru sana wakazi wa Butembo kwani mumeitika aliko yetu.